Ay, bravo. Sẽ kiểu đấy cái này bao ô nè đầu sẽ kiểu bao là phun quả sẽ kiểu đấy à ai nhưng mà nghi nó là phun quả sấy đó mà đó là phun quả vậy quá là cái này mà quá là cái gì chứ mà làm phun quả vậy. Hey man, what's up, Sumbo? Such as a game, Ninini. When you're Nanga, do man? Yeah, Jeman, what are Chase Quan? Bravo, Minionation. I saw Merudi mapema aje. Hey man, pia queue. Ati queue. Easy.
Napiga rematch? Eh. Rematch? Rematch. Sawa. Tutunasaidia hivi. Aizo mza yudangzalia hivi. Wewe. Wewe. Rematch. Hello. Oh, habari ya coach? Niko salama sana mama Aizo. Niko salama? Sasa, mko kwa mpira ama kuna kitu inanitatiza hapa kuhusu Aizo? Nini nakutatiza mama Aizo, nione kama naweza kusaidia? Kuna pesa nimekosa kwa nyumba na niko sure kuna mtu mwingine anachukua. Sasa sielewi kama kijana ameanza wizi ama O mama Aizo, kwanza leo hata hayuko na sisi hapa kwa uwanja, ni kama kuna mali ameenda. Wewe acha nitakufanyia uchunguzi, alafu nitakwambia kama ni ukweli alikuwa na pesa. Okay, utachunguza? Sawa, tafadhali nijulishe. Sawa. Asante. Piga sahihi tumalize ama mnaye natuombesha? Nuli. Kanzi ndio amefika late. Ah, na hosti na tuombeshe. Sawa, hosti na tuombe. Amen. Moral. Ndio. Sawa, kesho mapema tunaenda wapi? Games, ndio? Wazi. Bye. Psych, tupige psych, tupige psych, tupige psych, 1, 2, 3. Sawa, 1, 2, 3, London Warriors! Coach, coach! Nani aje? Poa. Leo umechelewa sana zoezi. Ulikuwa wapi? Ulikuwa tu na hizo PS. Alipia huko ala karadi hivi kunipikia. Nani hizo? Eh. Kwa PS. Eh. Na wapa nani mwingine? Bravo kuna Bravo. Hizo. Hizo. Bravo. Na Kafeli. Kafeli. Eh. Eh, kwa PS. Sasa ngoja tu dakika moja hapo, si ndio? Ni PS gani? Pia hapa kwa Kafeli. Hello mama Aizo. Eh, si kuja hapa juu kwa uwanja nimeambiwa kwenye Aizo wako. Eh, yako hapo hata saa hii. Wewe kuja tu uende umkute hapo. Eh. Sawa. Eh, kuja nitakupea kijana akupeleke. Eh. Sawa. Tendo uonyesha mama yake kwa hiyo PS, lakini wewe usiingie. Sawa? Uonyesha tu mama yake mahali PS iko, wewe ujipe shughuli. Ndio? Sawa. Acha. Hiyo PS ndio nini? Ile yenyewe watu wanaliona. Oh,
Get up. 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 Get